Dia Karim san. Kumpulan kasih aku. Nime appreciate. Namun kau kembali. Rasa bila melawan. Kevin kadang kamu sih, ini dia nyumbangku, ya bisnis. Ya kasih saja. Sana, ini mak dia tanti. Kadang bisa. Cuma yang kasih aku, ini me appreciate, namun kok kembali. Rasa bila melawan, ini kuat kau dia tanti beruni dua isu kuli. Bilam naona. Hakuna stock. Na hakuna mpaka viti na meza. Hakuna viti, hakuna meza, hakuna stock, hakuna kitu. Ni nyumba yetu. Naona tu hapa. Hizi ndio vitu zako sasa, eh? Hizi ndio vitu zangu. Hizi ndio magia. That's fine. Wale walijanga asante. Na nyaka changa bado eh? Na wale ndio watajanga. Pia asante. Kufanya hiyo kazi nzuri. Asante sana DJ Makdi. Na nina wapenda. Sio wengi ati wanatafanya hiyo kazi. Thank you mnumero lwa DJ Makdi TV ni geto Makdi na ukune kwa Makdi TV. Mwadhenya wambu ni mwona kulea tori hatu yata wajuja. Nyumbeno hita kwa hita kwa nisawa. Eno hita kwa hita. Junior Square. Yes. Junior Square ni hita next eh. Ugo luka haa ni hita kwa hita kwa mwona kiyo yu. Na mwote toko mwigira wera wera ni guwe wikula mwigira haa. One hita kwa fizu paha kwa kate. One hita kwa likara haa di agatote kwa hito siyate. I'm going to go to the house. Kama, kama. Eh, kama, eh?
Ini 500
God bless you for having such a wonderful heart. Thank you so much. Okay, we need it. We don't have to do it again.